أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وبعد. Ndugu Waislamu na wale wote wanaotutazama kupitia chombo chetu hichi kitukufu, tuko hapa tena katika kuendeleza mawaidha ya dini ya Kiislamu, na leo hii mada yetu tutakayozungumza ni kutoa salamu kwa wingi ni sababu ya kuingia peponi. Kutoa salamu kwa wingi ndio sababu ya kuingia peponi. Pamoja nami naye Sheikh Nasir Abul Yazid kutoka Markaz al-Islam Changombe, Dar es Salaam, kama ni tawi la Al-Azhar Sharif kule Misri. Sheikh Nasir yuko Zanzibar mara yake ya kwanza, anaangalia mandhari ya Zanzibar, mashaallah, akafurahi sana. barakallahu fik Sheikh Nasir, nurahibu bika bizinjibar barakallahu في بلدك الثاني. أعتقد أنك مسرورة جدا جدا. بارك الله فيكم والله الحضراء. بارك الله فيك يا شيخ ثابت وجزاكم خيرا. تفضل يا مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العفو الغفور، لا تنقضي نعمه ولا تحصى على مر الدهور، واسع الخلائق حلمه مهما ارتكبوا من شرور، سبقت رحمته غضبه من قبل خلق الأيام والشهور. الله. نحمده تبارك وتعالى حمد القانع الشكور، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الكفر والفجور. الله. ونسأله السلامة مما يورث الكلالة أو النفور. الله. ونرجوه العصمة فيما بقي من أعمارنا، وأن ينور قلوبنا والقبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وإليه المرجع والمصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، ونصح الأمة وكشف الغمة، ومحى الظلمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. الله. وصلاة وسلاما على آلك وأصحابك والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وموضوع حلقة اليوم أيضا عن السلام، وعن إفشاء السلام باعتباره سببا من أسباب دخول الجنة. والله سبحانه وتعالى قد أمرنا بإفشاء السلام في القرآن الكريم، فقال: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. وقال تعالى أيضا في آية أخرى: فإذا دخلتم على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. وقال تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. والسلام هو اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. فالسلام هو اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى، وهو تحية أهل الجنة. يقول الله تعالى أيضا في القرآن الكريم: وتحيتهم فيها سلام. والسلام أيضا حق من حقوق المسلم على أخيه المسلم. ففي الحديث يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6، وذكر منها إذا لقيته فسلم عليه،
فالسلام هو أمان الله تعالى في الأرض، وهو تحية المؤمنين في الجنة، وتحية أهل الإسلام في الدنيا، وهو طريق المحبة والتعارف والتآلف بين المسلمين. Naam. Leo tumeeleza au tunazungumzia katika mada yetu hii umuhimu wa kutoa salamu, na kutoa salamu kwa wingi ndio sababu za kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunatakiwa tutoe salamu kwa wingi. Salamu ni swala la amani, au neno maana yake ni amani. Napomwambia mtu asalamu alaykum, maana yake amani iko juu yake. Assalamu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia salamu ndiyo maamkizi ya watu wa peponi. Siku hiyo watakuwa wanasalimiana salamu, lakini salamu pia ndio maamkizi ya waumini hapa duniani. Tunatakiwa ukimkuta Muislamu mwenzio umtolee salamu mara kwa mara. Salamu ni jambo ambalo linaloondoa utata katika nafsi ya mtu. Ukimtolea mtu salamu anajengeka katika imani. Ikiwa yaumul qiyama watu watakuwa wanasalimiana kwa salamu, basi tunatakiwa tulianze na tuzoeshe ndimi zetu hapa ulimwenguni kutoa salamu kwa wingi. Wakati wote unatakiwa umtolee Muislamu mwenzio salamu. Tunaanza hapa duniani, na salamu hii itatuwezesha kwenda kusalimiana na tutapokuwa tumeingia peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie katika pepo yake, na tukaingie na tuweze kusema salamu. Salamu ni jina la Mungu, salamu ni amani, salamu ni upendo, salamu ni ujulisho na utambulisho kwamba huyu anatolea salamu ni muumini. Lazima atakuwa muumini. Ama alikuwa si muumini, si rahisi kukutolea salamu. Atatamka neno linalingana na salamu, lakini haitakuwa salamu kama anavyotoleana waumini kwa waumini. Kwa hivyo mazungumzo yetu haya leo yanatushajiisha sana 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 tuzoee kutoa salamu, kwa sababu salamu ni linaloleta upendo, udugu, mshikamano, na pia yaumul qiyama watakaopata kuingia katika pepo inshallah wasituemo, basi siku hiyo tahiyatuhum fiha salam, mazungumzo yao, maamkizi yao siku hiyo itakuwa salamu, na inshallah na sisi tukatoleane salamu tukiwa huko. Naam. أيها المشاهدون الكرام، السلام هو تحية الإسلام من يوم أن خلق الله تعالى أبينا آدم عليه السلام إلى يوم القيامة. ففي الحديث الذي رواه أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله آدم على صورته طوله 60 ذراعا، فلما خلقه قال له: اذهب إلى أولئك فسلم عليهم. وكانوا جماعة من الملائكة جلوس، فانظر ماذا يحيونك، فإنها تحيتك وتحية ذريتك من بعدك إلى يوم القيامة. فذهب إليهم أبينا آدم عليه السلام وقال لهم: السلام عليكم، فردوا عليه: السلام عليكم ورحمة الله، فزادوه: ورحمة الله. فالسلام إذن هو تحية الإسلام من يوم أن خلق الله تعالى آدم عليه السلام. والحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم عندما عرج به إلى السماوات العلى ليلة المعراج، بماذا حياه ربه؟ ما هي التحية التي حيا الله عز وجل بها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ حياه أيضا بالسلام، فقال له: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ولكن كيف رد النبي صلى الله عليه وسلم التحية على ربه؟ هل قال له: السلام عليك يا ربي؟ لا، لأن الله سبحانه وتعالى هو السلام، ومنه السلام وإليه السلام. هل قال له: السلام علي أنا وحدي يا ربي؟ لا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يعرف الأنانية ولا حب الذات، بل كان يحب الخير للناس أجمعين. إذن كيف رد النبي صلى الله عليه وسلم التحية على ربه؟ قال: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا نحن معشر الأنبياء، وعلى عباد الله الصالحين إلى يوم القيامة. إذن فالسلام هو تحية المسلمين. أما غير هذه التحية فلا وزن لها ولا قيمة لها ولا أجر عليها من الله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أحدث
في أمرنا ما ليس منه فهو رد. أما من يحيي أخاه المسلم بإلقاء السلام عليه فقد أحيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. تفضل. Naam, salamu ndiyo maamkizi ya Waislamu na salamu ndiyo pambo la Waislamu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam akiwa ana urefu wa ziraa 60, urefu wa ziraa 60, baba yetu Adam alikuwa na urefu wa ziraa 60, hapa pote padogo hapa. Akamwambia, nenda kawasalimie wale waliokuwa upande ule kule. Kulikuwa na malaika wamekaa. Akamwambia, nenda kawasalimie, watakujibu namna gani? Lile jawabu ambalo watakalokujibu litakuwa ndo salamu yako wewe na umma wako katika ulimwengu. Nabii Adamu akaenda akawasalimia malaika, akasema assalamu alaikum. Wale wakajibu wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakazidisha neno wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo wamezidisha neno wa rahmatullah. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tutapotoleana salamu, kwa kutolea mtu salamu ambia assalamu alaikum, umwambie wa alaikumussalam wa rahmatullah. Ongeza kidogo. Usibakie pale pale assalamu alaikum wa alaikum salam. Hii kwa watu ambao walonuniana, tunamke mwenziwe na nini, assalamu alaikum, hata hajamaliza anajibu hapo alaikum salam, wala hamshughulikii wala hamchanganyi, hamtazami. Lakini watu ambao waumini wa kweli ambao wanaojua kwamba kutoa salamu ni chanzo cha kuingia peponi, ataipokea kwa bashasha na pia atazidisha wa rahmatullah. Salamu hiyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Isra wal Miraj, alikwenda katika mbingu. Alipokwenda katika mbingu, maamkizi yapi alikuwa kaamkia? Alipokwenda katika hadhara ya Mola wake, sema assalamu alayka. Yule jawabu lake assalamu alayka ayuha nabii, Mwenyezi Mungu yeye ni salam, akamwambia assalamu alayka ayuha nabii. Vipi mtume kajibu? Alimwambia alayka salam? La, alisema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina. Hakumrudishia tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni amani kwake, lakini hakurudisha tu moja kwa moja kwamba assalamu alayka. La, assalamu alaina, wala kujisemea assalamu wa alayya salam. La, akusema hivyo. Kama ingekuwa alayya salam, angalikuwa kwamba mtume ana ubinafsi, ana umimi, ni mimi tu, lakini hakutaka amani ile imshukie peke yake. Akasema assalamu alaina, ni amani juu yetu sisi mitume, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wote wa Mwenyezi Mungu watenda wema, tukiwemo na sisi. Tunasali, tunafunga, tunatarajia kwamba tunafanya wema. Kwa hivyo mtume katuchukulia ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina, amani itushukie sisi mitume pamoja na waja wema wa Mwenyezi Mungu, wakiwemo tena akina Nabii Mwajuma, akina Nabii Tatu, akina Thabiti, akina Mahmudi, akina Yusuf, akina Nasir, wote wamo wanaingia kupata nini? Rehma na amani ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sifa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapoomba hajiombee mwenyewe tu anania, la, alikuwa anawaombea watu wake, kwa sababu amebeba dhima ya umma unaomuongoza, anaowaongoza. Kwa hivyo amani kaipokea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mitume pamoja na waja wake anaoongoza. Aliambiwa kwamba kawasalimia wale malaika kule, vile watavyokujibu basi itakuwa ndo salamu yako duniani kwa umma wako. Na ndio maana mpaka leo ni vyema akikusalimia mtu assalamu alayka, unamwitikiaje? Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Tena unaongezea wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo salamu ni mwenendo wa Uislamu, salamu ndio maamkizi ya Waislamu hapa duniani, na inshallah huko akhera wataitikia, watasalimiana kwa salamu. Inshallah Mwenyezi Mungu
atujalie tuwemo katika makundi hayo. Naam. أيها المشاهدين الكرام، إذن فما جزاء من يلقي السلام على أخيه المسلم؟ ما هو الثواب وما هو الأجر الذي يحصل عليه من الله عز وجل إذا ألقى السلام على أخيه المسلم؟ جزاؤه 30 حسنة. السلام عليكم ب10 حسنات، ورحمة الله ب10 حسنات، وبركاته ب10 حسنات. وذلك للحديث الذي رواه أبو داود والترمذي عن عمران ابن الحصين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم. فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جلس الرجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 10، أي 10 حسنات على قوله السلام عليكم. ثم جاء رجل آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله يا رسول الله. فرد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جلس الرجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 20، أي 20 حسنة على قوله السلام عليكم ورحمة الله. ثم جاء رجل ثالث فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرد النبي صلى الله عليه وسلم على الرجل، ثم جلس الرجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 30، أي 30 حسنة على قوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي جملة واحدة تتكون من 5 كلمات: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يستطيع الإنسان أن يكررها في اليوم الواحد عشرات المرات، بل مئات المرات، وفي كل مرة يحصل من الأجر والثواب من الله عز وجل على 30 حسنة. Naam. Faida kubwa inapatikana katika kutoa salamu. Kama tumesema, salamu ndo chanzo cha kuingia katika pepo. Kumbe namna ilivyo, ukimtolea mtu salamu, kumwambia assalamu alayka na akakujibu wa alaykum salam, unapata thawabu 10. Haya yalitokea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuja umma au walikuja watu tofauti, akaja mmoja akatoa assalamu alaykum, Mtume akamjibu salamu yake, afu akasema 10, huyu ana thawabu 10 kwa sababu akasema assalamu alaykum. Akaja mwingine, yule kijana akakaa pale anasikia, akaja mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, Mtume akajibu ile akasema huyu ana thawabu 20. Kakaa pale umezungumza, akaja mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akajibu akasema huyu ana 30, ana thawabu 30. Kwa hiyo 10 za kwanza kusema assalamu alaykum unapata 20, assalamu alaykum wa rahmatullah unapata 30, kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo unaona kuna faida kubwa, na hizi mwanadamu anaweza akakariri kwa siku moja hata mara 100, maana anakutana na watu wengi waislamu wenziwe. Anaweza akatoka nyumbani kwake mpaka akafika anakokwenda, sokoni tuseme au kazini, njiani kakutana na waislamu wengi, kila mmoja akinitolea salamu kama hivi, kwa kutwa moja kapata thawabu nyingi sana. Kwa hivyo Uislamu ni nguzo ya Uislamu. Wengine ukimtolea salamu hataki, mimi nitasoma maulidi tu, mtu mzima wako kina mama ukimtolea salamu hataki, lazima uambie ile kichepe. Kwa hivyo tunazungumza salamu ambayo maamkizi ambayo mtu atapata thawabu haya tunayosoma. Lakini ile mambo poa, ile haina kitu ile. Za siku, si ndio tunavyoulizana za siku. Salamu hizi hazina thawabu. Kwa hivyo huu ni uchumi za kupata thawabu. Kitega uchumi kizuri, tole mtu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikitoka hapa leo mie mpaka jioni nishapata nyingi tu, kwa kuwa ninawatolea watu salamu waislamu wenzangu kukutana nao. Kwa hivyo ni jambo zuri na tunatakiwa tulidumishe. Naam. أيها المشاهدون الكرام، إن السلام سبب من أسباب دخول الجنة. والنبي صلى الله عليه وسلم عندما هاجر من مكة إلى المدينة خطب في المسلمين، وأقبل عليه أهل المدينة ليستمعوا إلى أقواله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس أفشوا السلام
وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في وصيته 4 أشياء تكون سببا في دخول الجنة، ومنها إفشاء السلام. فإذا أراد المسلم أن يفوز بجنة الرحمن عليه أن يلقي السلام على من يعرف وعلى من لم يعرف. عليه أن يلقي السلام على من يحب وعلى من لم يحب. الراكب يسلم على الماشي، والماشي يسلم على القاعد أو الجالس، والقليل يسلم على الكثير. والرجل إذا دخل إلى بيته يجب عليه أن يلقي السلام على أهل البيت، لأن الرجل إذا دخل إلى بيته وألقى السلام على زوجته وأولاده كثر الخير في بيته. إذا دخل الرجل إلى بيته وألقى السلام على أهل البيت فإن الشيطان يقول لإخوانه لا مبيت لنا عند هذا الرجل. بمجرد أن تلقي السلام على أهل بيتك يقول الشيطان لإخوانه لا مبيت لنا عند هذا الرجل. وإذا وضع الطعام وقلت بسم الله قال الشيطان لإخوانه من الشياطين لا مبيت لنا ولا عشاء لنا عند هذا الرجل. أما إذا دخل الرجل إلى بيته ولم يلقي عليهم السلام ووضع الطعام ولم يسمي باسم الله تعالى فإن الشيطان يبشر إخوانه الشياطين ويقول لهم أبشروا فقد أدركنا العشاء والمبيت عند هذا الرجل، لأنه عندما دخل لم يلقي عليهم السلام وعندما وضع الطعام لم يسمي باسم الله تعالى. Naam, ndugu Islam na watazamaji wote kwa jumla, kwa kuwa tunamalizia sasa mada yetu hii ya leo, ni kwamba huu utoaji wa salamu, vipi mtu tunatoa salamu? Tunatoa salamu kwa mpango maalum. Aliyekuja akakuta watu wamekaa, yeye anatakiwa atoe salamu wale waliokaa. Mkubwa anatakiwa, yule mdogo atoe salamu kumsalimia mtu mzima. Aliyepanda anatakiwa atoe salamu amsalimie yule anotembea kwa miguu. Anotembea kwa miguu atoe salamu amsalimie aliokaa chini. Kwa hivyo kuna utaratibu umepangwa katika kutoa salamu. Lakini pia mwanadamu anatakiwa atoe salamu kila wakati. Kwa hivyo anapoingia katika nyumba yake pia anatakiwa atoe salamu. Umeshatoka kazini unaingia nyumbani mwako unatakiwa utoe salamu kwa salimia waliokuwepo hata kama hamna mtu. Malaika Mwenyezi Mungu wapo. Kwa hivyo unaingia katika mlango wako sema assalamu alaikum. Kwa hivyo unatoa salamu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza hata wakati wa kula. Unapoamua kwa mfano ndani ya nyumba kama mna majini mna mashaitani, ukitoa salamu tu wale mashaitani wanakimbia, wanasema jamani hapa na pakulala leo hapa tokeni. Mashaitani wanakimbia kwa kutoa salamu. Wewe mwenye nyumba yako mwenyewe ukiingia ndani toa salamu. Na kama alivyotuelekeza upande wa kula, wakati wa kula unatakiwa upige bismillah. Usipopiga bismillah chakula kile hata kama kilikuwa kingi hakina shibe, kwa sababu unakula na mashaitani pamoja. Kwa hivyo huo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tufuate kwa sababu alikuwa ni kiongozi wetu na tunatakiwa tufuate mwongozo wake. Ndugu Waislamu, mada hii nzuri na kwa leo insha Allah tunaishia hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakallahu fikum. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.